Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Mbia mono sana. Doanya ndoje chiweza chirikuwa etu mungi naonenya gitari ndoje noji tangete. Olo eje tinguwa kiyoko kwa una atemine yo 20,000 kujie kwa. Na inche ina ikiri ga igari tukori ya lero esenge ncho yogo cha kuiguri ingangari ya nyasaye wetro yomintu mwano yomintu mumro yomurabuse endo wate nkore ndabuse ogoro guzahir jana. Intu muna machumbe ntu achagete kiombe kikurau no yomintu omochifwe we serikali ya Kenya Silvano Siosoro na bachumbe bande iko gwitire kiombe kikiwo changira chikanisa na kirero tu achine gaiga esenge njio kuagache kanisa ya Nyasaye na ine ni mwato kwena ngesenge njio tu achira na ine lo java gemina vange na Kristo na vange lerongo agache tole kanisa ya Nyasaye tunyekore. Tuwa ocho kana nile usiengi ma. Ewe kia eta, tuwa lenga wogirango, west mogirango. Toka genda, wabasi. Wabasi, ntura genda wabasi. Toka genda buone, toka genda walfa, na lero no otore gaiga. Ege ndo na igule buya kapisa. Nende mkwa kena nyasaye mbiya mono. Ese ngeje kiombeke tuwa kechagete. Ese ngejo tuwa itokomeka wa kusiamo. Na wala iwan siyamu tusuke uchu mutuwe na hindi ndoche county nero lero ya harori kanera mungu wa kina nyasaye mbiya mono e county nero na harori lama MCA nta anakorora unumu MCA one enyororo tunanya kwa morora lero na moro lienwara umu mina mei ntu anyako umbe na nere lero na nini tukori itangani lejo na mungu wa juro kwa moko na mungu wa juro musu igreye ndongo sawa muna ando jamono nonyo mungu wana lero isine wikange aso ye kiombeke tosukamu muna wa usi igongo sawa tika tobuwa ino leiga tobuwa terane na hende kanisa ante toko maake rambi ya mono Fala na tuko wa kirambi ya mono. Ese ngincho kwa tome kirasa masawo. Maka lero tuwa ikirega iga. Turamo unavana mamo haba usi. Igo I pray that we continue this way. We work together as leaders for the sake and prosperity of the people of Kisi. Tuzidi kushirikiana, tufanye kazi pamoja kwa sababu sisi sote ni wa Kisi. Sisi sote tunaongea lugha moja na sisi sote tukishirikiana ndio tutaweza kuleta maendeleo katika hapa Kisii. Kwa sababu hao wa Kisii hao mama wako hapa wanataka maji. Kweli urongo? Watu wa Nyaribu alichate wanataka barabara. Kweli uongo? Watu wa Nyaribu alichate wanataka stima. Kweli urongo? Watu wa Nyaribu alichate wanataka shule nzuri. The only way we can do that is when we come together as leaders so that we can be able to make sure that Kisi has become prosperous. Ile manene ya finance bill. Incharo tingo wangaina, incheroone serikali. Lakini yeye ndo kerikyo mugate, unanganyo to mugate, incheno mugate mama ete, ndurikorala nyome ya mo. Wege ya melala alia, isiko. Unanganyo tewete mwizo neza. Ekekio mwata haroya ya kakia. Ya ya kakia ya. Ama na wetu kaki unawana nuu mwate. Kuna kitoko wakora ono. Kekio mwate ya ya. Evinde na utoko ikaransa. We are doing public participation. On the finance bill and on the budget. Last week we were in Nyamira. I was in Homa Bay. I was in Busia. Tutakaa chini na wananchi. Tuwaeleze ile watakubaliana nayo ndiyo tutapitisha. Ile nyingine tutakaa chini
tuangalie, kwa sababu pia lazima tupate pesa katika hii budget. Tumeweka sasa hivi tumeweka milioni 50 katika kila constituency ili watu wetu waweze kupata stima. Hata vile Zahiri amesema sasa hivi tumeweka pesa za barabara ili zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama kama hii barabara ya Zahiri, last week iliwekewa 250 million ili yule contractor arudi aanze kurekebisha zile barabara. Na hiyo ndio maendeleo tunataka. Ya mwisho, mimi nataka kuongelea ile maneno ya one man, one vote, one man, one shilling, one vote. I want to disagree on the issue of one shilling, one man, one shilling, one vote. Because the one man, one shilling, one vote is not good for our people. Because this will be very decisive, this will bring a lot of issues, and I don't agree with it totally. Because different regions have different problems. So in our region we have our own problem. In that region they have their own problem. So kindly, I don't agree with the one man, one vote, one shilling, and I want to say this with a lot of respect. The person who has led the one shilling, one man, one vote, he sits in the IBEC committee. Kindly, you can go and bring those issues in the IBEC committee and solve it at that particular level. With this one, I want to call upon the president. His Excellency, just put the eye on the ball and we continue working for the people of Kenya, because we have 2.5 years so that we come back to the people of Kenya. The people of Kenya will ask us, where are the roads that you promised? Where is water that you promised? Where is electricity that is promised? So I want to call our people, hiyo maneno ya one shilling, one vote, hiyo sitakubaliana nayo, and I want to say it categorically, I won't agree with it. Wengine kama watakubaliana, shauri yao. Lakini mimi, hiyo sikubaliane nayo. Asa hiyo mange na make, na inje mgocha ande, ikaiga naende, ndwele ndokiane, lakini yese kwaya, mgo waande 30.